mahakama ya rufani ilitoa maelekezo kwamba umri wa mtoto kuoa na kuolewa lazima ubadilishwe na usiwe chini ya miaka 18. Yale ni maamuzi ya mahakama ya rufani, mahakama ya juu zaidi Tanzania, ambayo ukitaka kupinga maamuzi yale kwa sababu yalitolewa na majaji watatu, lazima wewe uombe marejeo ambayo watakaa majaji saba. Kwa kama serikali tulichukua maamuzi yale tukapeleka bungeni, kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini bunge kwa busara yake ilitukumbusha kwamba sheria hii wakati inatungwa mwaka 1970 ilitanguliwa na white paper. Ilitanguliwa na white paper. White paper ambayo ilijumuisha maoni ya wadau wote. Na ndio maana ikafanya sheria ile ya ndoa iwe sheria ya kipekee duniani. Kuna ndoa za Kiislamu ziko kwenye sheria ile. Ndoa za Kikristo ziko kwenye sheria ile. Ndoa za kimila ziko kwenye sheria ile, na ndoa za kiserikali ziko kwenye sheria ile. Sasa bunge litulekeza, hebu fanyeni mawasiliano na hao watu ili mpate maoni yao, ndipo mje tena bungeni na hayo mapendekezo. Katika kutafuta maoni hayo tumejifunza mengi, na tunashukuru busara ya bunge kwenye hilo. Lakini jambo moja ambalo tumejifunza na ningependa kushare nanyi leo ni kwamba wakati tunatunga sheria hii, serikali ya Tanzania ilipendekeza umri uwe sio chini ya miaka 16, wakati ule miaka ya 70. Lakini Umoja wa Mataifa ndio ulikuja na ushauri kwamba angalau ishuke mpaka 14. Kwa hiyo miaka 14 wala itokani na dini yoyote, itokana na ushauri wa kimaandishi kutoka Umoja wa Mataifa. Sasa leo Umoja wa Mataifa ule unashauri kupitia UNICEF na UN Women angalau miaka iwe 18 kama ambavyo mahakama imeelekeza. Kwa hiyo baada ya kupata ushauri wote, sisi kama wizara tumekamilisha maoni yote na tumekamilisha mapendekezo ya mabadiliko hayo ya sheria, ambayo yanasema umri utakuwa ni chini ya miaka, sio chini ya miaka 18. Taasisi saba ambazo ni wanachama wetu wamepokea kesi zaidi ya 632 za masuala ya ukatili wa kijinsia. Baadhi yetu sisi tunakubali kabisa kwamba mtoto kuanzia umri wa miaka 11 aolewe. Lakini tujitafakari wote tulioko hapa, kila mmoja kwa nafsi yake peke yake. Kama huna binti, una kijana, na sheria ya ndoa pia inaruhusu kijana kwa idhini ya mahakama na wazazi akiwa na umri wa miaka 15 kuoa, na binti miaka 14 kuolewa. Sasa tujitafakari, tuna watoto. Kama hatuna watoto wa umri huo, tuna wajukuu. Je, sisi tumekubali watoto wetu wakose fursa za elimu ili tuwe na kizazi chenye elimu ambacho kitasaidia taifa kuendelea, ama tumekubali watoto wetu wakaolewe?